Na kuruwa semeza yechi kwa soli mga kwa mwenye mwuri kito kefa ni ngobo sire ankyo ebi mina no vitano ni gobera nyale kubiko kwa soli kwa sebiti aa anenimo no wase National Super League abuwa se 3 KFC bala nyale kwa bako wali gana Naivas FC daraja ni gogo banyale kwa bako kwa soli ama na Fortune Sako migoli yuti mba nyale kwa bako wali gani SSD Asad ase Mombasa Stars bala nyale kwa bako kwa soli na Dimba Patriots Moroni yuti mba nyale kwa bako titura namo na Sam West Mina no Beyonce ni gobira nyale kubiko kosoli wa chinsa kianda chamo baso. Aseli gien koyo ya FKF ni go chinsa isano na ibere klabu gea KCB. Abu watanga ina aseli gie yo. Ranyale kwa wako kosoli ya Manataska FC. Madare FC bagosoli na FC Talanta. Postal Rangers banyale kwa wako waliga ni Ulinzi Stars. Chiko uraga chinsa ikomi. Bandari banyale kwa wako kosoli na Bidco United. Kariobangi Sharks banyale kwa wako waliga ni Shabana FC. Karo Nairobi City Stars. Wala nyale kwa wako kwa soli yamo na Gormaia.